Hello, dear student. My name is Esther Daniel. I'll be with you in solving examination of NECTA Form 2, year 2019, subject English language. So, be happy to listen. Question number one. Read the following passage carefully and answer the following questions that follow. Drugs are chemical substance that can change the way one thinks and works. People use drugs to change their feelings. The most abused drugs are marijuana and cocaine, heroin and alcohol. Drug abuse is common in almost all the developed and developing countries. Billions of dollars are spent internationally for preventing drug abuse, treating addicts and fighting drug-related crimes. Drug abuse causes multiple problems in the countries and communities. Firstly, it causes medical and psychological problems. It's obvious that addicts cannot function as normal members of the society. They neglect or abuse their family and eventually they require expensive treatment or hospitalization. In Tanzania, especially in urban areas, it's common to see teenagers who are not only weak but also sick. These young men and women are so aggressive and they constantly break the law. In addition, they are extremely violent as they easily get into physical fights. These Tanzanian addicts pose a vivid example of the medical and psychological problem faced by the addicts all over the world. The second problem caused by drug abuse is the increase of crimes. There are many crimes which are either drug influenced or related. These crimes are petty or organized ones. Drug addicts are likely to involve themselves in such petty crimes as robbery, burglary, and theft. They do so because they want money to buy drugs and food. It's worth noting that most drug addicts are not employed. Drug dealers can also organize themselves into criminal gangs, which get money from drugs. Police and legal resources are therefore needed to fight crime related to drugs or the crimes influenced by drugs. However, the fate of drugs can be fought successful if some strategies are employed. Education on drug abuse is the first way of combat the problem. People, especially children, need to be educated at home or in school about drugs. People need to be aware of drugs so that they can avoid using them. Also, family and counselors need to talk to children and people at risk. Parents need to take care of their children and help them to become responsible citizens. Moreover, jobs need to be created to give people source of steady income. However, effective law should be enacted so that the criminal can be caught and taken to the court. Although the problem of drug abuse may seem impossible to eliminate easily, there are concrete strategies that can be taken to weaken drug dealers in society. The danger of drug is too great to ignore. Questions. Answer the following question with the reference to the passage. Kwa hiyo kupitia ile passage ambayo tumeisoma, tumeidisplay hapo kwenye screen, tunajibu maswali yafuatayo. Lazima au majibu yaendane na passage tuliopewa. Kipengele namba moja kinasema, where in Tanzania is drug abuse mostly practiced? Ni sehemu gani Tanzania hasa wana practice mambo ya madawa ya kulevya? Tumeona kwamba mostly it's practically at urban areas. Urban areas. Kipengele namba mbili, who is the drug addict? Ni nani ambaye ameathiriwa na madawa ya kulevya? Kwa hiyo hapa kupitia pasaji yetu tunaanza kusema kwamba drug addict is the person who use drugs too much.
na most wanakuwa ni wale teenagers. Kwa hiyo hapa ni is a person kipengele namba tatu kinasema why a drug addict involved in crimes. Kwa nini sasa wanaotumia madawa wanajiingiza kwenye crimes? Reason zipo mbili. Wanajiingiza juu tu drug influenced and drug related, kwamba yale madawa yanawaendesha, kwamba kafanya hivi labda kaibe, kafanya hivi, ndio maana wanajiingiza nini kwenye makosa ya jinai. Kipengele namba 4, explain the meaning of the expression multiple problem. What is multiple problem? Multiple problem ni yale matatizo mengi, yanajumuisha matatizo mengi. Kwa hiyo is often more whereby the solution is often more whereby the solution can be generalized to solve many problems. Kwamba multiple problems ni matatizo mengi, mjumuisho wa matatizo mengi ambao matatizo yanaweza akaja na solution. Hiyo solution ikapatikana ku solve matatizo nini mbalimbali ambao yapo kwa nini kwenye mambo ya drug abuse. Kipengele namba 5 kinasema give 3 ways of eliminating drug abuse, njia tatu za kutumia ili kuondoa madawa ya kulevya. Njia ya kwanza tumeona ni through education, na hiyo education inaweza ikaprovidiwa at school or at home. Na kitu cha pili ni kuprovide job opportunities, kwamba job opportunities zikitolewa, watu wengi hawatojiingiza kwenye madawa ya kulevya, kwa sababu watu wengi wanaokosa kazi ndio hao wanaojiingiza kwenye nini, madawa ya kulevya. Na cha tatu, parents should take care of their children. Wazazi wanatakiwa wajali watoto wao kwa kuwapa ushauri na saa kuwajali kimabazi, kimarazi, hivyo ili kuepuka nini, utumiaji wa madawa ya kulevya kwa watoto, kwa sababu wengi ambao wanakuwa addicted ni wale teenagers, miaka 18 mpaka huko 30 ndio wanakuwa addicted. Kwa hiyo njia za kueliminate ndio hii, provide education. Through education inaweza ikatolewa at school or at home, job opportunities, na parents should take care of their children. Swali la kwanza, kipengele B, tunaendelea. Swali letu na today to for each of the following statement, write it true if the statement is correct or false if the statement is not correct. Kwa hiyo tunaandika kweli ama si kweli.
kutokana na swali takapo kugaidi. Pengele namba moja, countries spend a lot of money to fight drug abuse. It's true kwamba serikali inafight sana kutokomeza madawa ya kulevya. Kwa hiyo ina spend muda mwingi sana kutokomeza madawa ya kulevya. Drug addicts are well poor. Ni kweli watumiaji wa madawa ya kulevya wanakuwa wapole. Jibu ni false. Hawezi kuwa pole kwa sababu mtu atakapotumia yale madawa yanampelekea ni akili inakuwa sio yake, ndo anajiingiza kwenye robbery, mambo ya wizi, ukabaji hivyo. Kwa hiyo sio wapole. Kipengele namba 3. Parents have roles to play in combating drug abuse. Ni kweli lazima wazazi wahusike katika kutokomeza utumiaji wa madawa kulevya. Pengele namba 4, usual people who use drugs do not break the law. Jibu ni false. False how? Ni kwamba watu wanaotumia madawa kulevya wanavunja sheria. Haiwezekani mtu atumie madawa kulevya ambao ni alamu ambao yamepigwa marufuku mtu anatumia afu sio anavunja sheria, hapana. Ni anavunja sheria kwa sababu hayatakiwi kutumia katika jamii yetu. Kipengele namba 5 tukimalizia, the problem of drug abuse is so big that we cannot solve it. It's true kwamba wameanza kutokomeza utumiaji wa madawa kulevya miaka na miaka, lakini mpaka sasa hakuna solution ambayo imepatikana mpaka sasa hivi. Tunakuja solution ndogo ndogo, lakini bado utumiaji ni mkubwa sana wa madawa ya kulevya. Hivyo basi hili tatizo ni haliwezi, ni kubwa na haliwezi kusolvika haraka sana. Ndio maana tunasema the problem of drug abuse is so big that we cannot solve it.